Ah, wacha hizo. We, si tunaenda huko? Wameenda, wameenda. Wameenda wapi? They want us to live there. Kibazi. Sawa, sawa. Okay, check man. Uombo ole boss. Pana. Sasa mbona wazikuja na lens white? Kuhakikishia sisi tuko tayari kwa mechi. Tumekuwa tukifanya mazoezi yetu hapa, tunajaribu kabisa kuhakikisha tumejiandaa, maanake Malawi pia ni timu ngumu. Sisi pia tunajaribu kidogo tuweke uzito wetu kulingana na bet tumejiandaa. Tuko vizuri isipokuwa majeraha kidogo kidogo, lakini hatishi sana, maanake tulikuwa na wachezaji wa kutosha kwenye camp. Kwa hivyo mimi naomba tarakuwa si mashabiki waje kwa wingi, waje jione mechi kesho. Tunataka watu wakuje, wakija na familia zao, wakuje kujienjoy kuangalia kandanda vile watoto wao wanacheza kesho. Kwa hivyo tunataka Wakenya wafike kwa wingi, waziwe na waziwazi kutoka safari pa hotel wakielekea stadium. Security itakuwa moto sana.